On Tuesday, I'm called a council of governors meeting. If we will have not resolved this issue, we are also now going to take other action. Kwa sababu pia, sisi ni wa Kenya, inji hii ni yetu, sisi wote. Muhuri la vandwe. We want a formula that is equitable across board. We want a formula that recognizes that when you are delivering services to the people, you are delivering services to people, not trees or land or anywhere else. I'm sure hatutafika kiwango ya kufunga kaunti zetu. Na mnajua kwamba Senate ndiyo nyumba ambayo inapigana kulinda maslahi ya kaunti. So we will not be the first ones to ensure that counties fail. Lazima tupate equitable distribution of resources. Kila sehemu, kila Mkenya kuna aliko apate haki yake. Wiki lijalo waweze kupitisha ile formula ambayo itahitajika kuhakikisha kuna ugavi wa pesa za Kenya na pesa ziwe released. And for the